Sasa wanafunzi wa shule ya Moi Educational Center walipata fursa ya kuonyesha talanta zao katika michezo tofauti kwenye siku ya michezo iliyoandaliwa leo shuleni humo. Kulingana na usimamizi wa shule hiyo ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi kuu Paul Chimngorem, kuna mipango ya kushirikiana na vilabu tofauti vya michezo ili kukuza talanta kutoka shule hiyo. Mwanahabari wetu Davis Mberia na taarifa zaidi. Makala ya 16 ya michezo ya shule ya Moi Education Center iliyoko eneo la Nairobi West, County Nairobi, yalinoga zaidi wanafunzi wakishiriki katika michezo tofauti ikiwemo riadha. It's an inspirational to all of us, and the day is a success due to collective support from our parents, our teachers, our board of directors, and all stakeholders of Moi Educational Center. Hii ikiwa dhihirisho tosha kwa shule hii haitambi tu darasani bali pia uwanjani. We believe that as we participate in this sports day, every child has an opportunity to be the best of themselves. One of the things that you have mentioned about talent, few years ago, we realized we were not appreciating talent, and we decided that we must ensure that talent is supported in the school. Mchezaji nyota wa zamani wa raga ya wachezaji saba kila upande Collins Injera amewahimiza wazazi kukumbatia michezo na kuwapa wanawao nafasi ya kuvinoa vipaji vyao. I think once you expose the kids to this kind of competition, I think the best thing you can do for them is bring in guys who are qualified, so that they can start at a young age understanding the principles of the game, understanding what sports means, and also just making sports part of our career. Wanafunzi walioibuka bora katika michezo tofauti walipokezwa zawadi. Siku hii ya michezo inawapa wazazi nafasi ya kutambua vipaji ambavyo wanawao wanamiliki.